Naam, Emmanuel Nchimbi sasa akaribishwa Chadema baada ya mbunge wa CCM na baadhi ya viongozi wa CCM kumkataa hivi majuzi na kumuita Yuda msaliti serikalini aliye na nia ya kumpindua Samia Suluhu. Je, wafahamu kuwa leo Samia Suluhu yupo hatarini kuachwa na makamu wake baada ya makamu wa rais Nchimbi sasa kutumiwa barua ndefu sana na nzito ya kujiunga na upinzani Chadema. Na je, makamu wa rais Emmanuel Nchimbi amejibu vipi ombi na barua hii ya Chadema ya kujiunga na chama cha upinzani? Jiunge nami hadi tamati ni kueleze na ni kuonyeshe kila kitu, lakini mwanzo hakikisha umelike video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Chadema yamtaka makamu wa rais Emmanuel Nchimbi kuondoka CCM na kujiunga na upinzani baada ya utata wa CCM na mbunge mmoja wa Zanzibari wa CCM kumuita Yuda msaliti. Katika siku za hivi karibuni, wachambuzi kadhaa wa masuala ya kisiasa na wafuasi wa vyama vya upinzani Chadema Tanzania wamedai kuwa shutuma zinazoelekezwa kwa Daktari Nchimbi na baadhi ya watu na wabunge ndani ya CCM zinazua maswali magumu kuhusu mahusiano ya ndani ya chama hicho tawala cha CCM. Mjadala ulizidi baada ya matamshi yanayomtaja mtu anayedaiwa kuwa Yuda au msaliti serikalini kuzua mjadala mkubwa katika mitandao ya kijamii na wachambuzi kutafsiria kuwa alikuwa akilengwa Emmanuel Nchimbi. Sasa baadhi ya wanachama na uongozi wa Chadema na wafuasi wa Chadema wamependekeza kuwa iwapo Daktari Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, anakabiliwa na ukosoaji wa dhati ndani ya CCM, basi angefurahishwa na vuguvugu la upinzani na hivyo milango iko wazi kwake kujiunga na Chadema. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika jana Chadema, kiongozi mmoja kwa niaba ya uongozi wa Chadema aliweza kutuma ujumbe huu kwa Emmanuel Nchimbi. Nikimnukuu rasmi, alisema kama wanamuona ni Yuda CCM aje Chadema, lakini kama ni mwema kweli Nchimbi kweli anaweza kujiunga na Chadema. Kama ikitokea kwa mfano tu, tunazungumza mfano ameondoka CCM, kama CCM wanamuona ni Yuda, basi tunamruhusu kuingia Chadema kama ana nia njema kweli. Mtazamaji, matamshi hayo yamevuta hisia kwa sababu yamekuja wakati hali ya kisiasa ya Tanzania inazidi kuwa na ushindani mkubwa. Ijapokuwa viongozi wa CCM baadaye walifafanua kuwa maoni hayo hayawakilishi msimamo rasmi wa chama, yaani maoni ya kumuita Yuda hayamaanishi ni chama kimemuita Yuda, bali walisema tukio hilo ni tukio na matamshi ya mtu binafsi aliyoyazungumza mbunge huyo. Tukio hilo liliendelea kuchochea mijadala ya umma kuhusu uaminifu, uongozi na mienendo ya kisiasa ya ndani kuelekea chaguzi zijazo. Wachunguzi wa masuala ya kisiasa wanaona kwamba vyama vya upinzani kama Chadema mara nyingi hutafuta kuwavutia viongozi wenye uzoefu kama Nchimbi kutoka vyama pinzani, hasa watu binafsi waliowahi kushika nyadhifa za juu serikalini. Akiwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Emmanuel Nchimbi sasa amebaki kuwa mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa katika siasa za kitaifa, huku akifanya mjadala wowote kuhusu mustakabali wake kuwa muhimu na kuenea sana kisiasa. Wafuasi kadhaa wa Chadema wamejitokeza hadharani kuwa viongozi wa kisiasa wanapaswa kuhukumiwa kwa kuzingatia misingi ya demokrasia badala ya chama walichoanzia. Kulingana na mtazamo huu, kiongozi yoyote aliye tayari kukumbatia mageuzi ya kisiasa na mazungumzo anapaswa kupewa fursa ndani ya Chadema bila kujali itikadi zao za awali. Hata hivyo, ni muhimu kusisitiza kuwa kwa sasa hakuna taarifa rasmi au mazungumzo yoyote aliyozungumza Daktari Nchimbi kujibu ombi hili inayoonyesha nia ya kuihama CCM. Kadhalika, hakuna mazungumzo rasmi ya Daktari Nchimbi vilevile na Chadema ambayo yamethibitishwa hadharani au hakuna mkutano wowote uliofanyika kati ya Nchimbi na Chadema. Licha ya ukweli huo, mjadala umeendelea kukua mtandaoni. Wafuasi wa upinzani wanahoji kuwa mabishano hayo yanadhihirisha kuwepo kwa ushindani wa maslahi ndani ya chama tawala. Baadhi ya wachambuzi wanapendekeza kwamba kutokubaliana huku kunaonyesha misimamo mipana ya kisiasa,
huku viongozi wakijiandaa kwa mashindano ya kisiasa yajayo. Chama tawala chenyewe kimejaribu kutuliza hali hiyo. Viongozi wa CCM mara kwa mara pia wamekuwa wakisisitiza umoja na kuwataka wanachama kuepuka kutoa kauli zinazoweza kuleta sintofahamu miongoni mwa wananchi. Viongozi wa chama pia wanasisitiza kuwa makamu wa rais wao anaendelea kufurahia imani ya uongozi wa chama cha CCM na kubaki kuwa mwanachama muhimu wa serikali na hatawahi kuondoka. Hata hivyo, maoni ya upinzani yameingiza mwelekeo mpya katika mjadala huo kwa kutamka hadharani kwamba Chadema ingemkaribisha Daktari Emmanuel Nchimbi kama angeamua kuondoka CCM. Viongozi wa upinzani wamebadilisha ipasavyo malumbano ya ndani ya chama tawala na kwa mazungumzo mapana ya kisiasa ya kitaifa. Kwa Watanzania wengi, mjadala sio kweli iwapo Daktari Emmanuel Nchimbi atajiunga na Chadema. Badala yake ni kuhusu kile ambacho mabishano hayo yanafichua kuhusu uhusiano wa kisiasa. Kwa Watanzania wengi, mjadala sio kweli iwapo Daktari Nchimbi atajiunga na Chadema. Badala yake ni kuhusu kile ambacho mabishano hayo yanafichua kuhusu uhusiano wa kisiasa, mivutano ya uongozi na mwelekeo wa siku zijazo wa vyama vikuu vya siasa nchini. Wachambuzi wanasema kuwa wanasiasa mashuhuri mara chache hufanya maamuzi kuhusu kubadilisha vyama mara moja. Hatua kama hizo mara nyingi huhusisha mashauriano ya muda mrefu na wafuasi, washirika wa kisiasa na wanafamilia wao. Wanaweza pia kuwa na athari kubwa kwa siasa za kitaifa na utulivu wa serikali. Kwa hiyo, mtazamaji, wachunguzi wengi wanaamini kwamba uvumi pekee wa kwamba Emmanuel Nchimbi huenda akaweza kujiunga na Chadema na kuondoka CCM baada ya kuonekana msaliti au Yuda haupaswi kuchanganyikiwa na ukweli. Hadi taarifa rasmi inatoka kwa Daktari Nchimbi mwenyewe, mijadala kuhusu uwezekano wa kuhamia Chadema inabakia kuwa ya kidhahania kabisa na inabakia kuwa uvumi tu. Bado ukweli kwamba viongozi wa upinzani wanajadili kwa uwazi uwezekano huo unaonyesha jinsi makamu wa rais Emmanuel Nchimbi amekuwa muhimu kisiasa. Na tukumbuke pia tayari CCM imesema ya kwamba matamshi ya Yuda hayapaswi kutafsiriwa kama maneno ya chama kizima cha CCM, bali yanafaa kutafsiriwa kama maneno ya mtu binafsi. Nafasi yake katika mijadala ya hivi karibuni Emmanuel Nchimbi imemfanya kuwa mmoja wa watu wanaotazamwa kwa karibu sana katika siasa za Tanzania. Kwa sasa Daktari Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais, anabaki kuwa makamu wa rais na kiongozi mkuu wa CCM. Lakini mjadala unaohusu mustakabali wake utaendelea na unaendelea kuzalisha vichwa vya habari, mijadala ya umma na uchambuzi wa kisiasa kote nchini. Iwapo utata huo hatimaye utaisha au kukua, kitu kikubwa zaidi bado haijaonekana. Jambo la uhakika ni kwamba majibizano kati ya wakosoaji wa CCM na wafuasi wa Chadema yameongeza sura nyingine katika historia ya Tanzania inayoendelea kisiasa, ambayo wananchi wengi wataendelea kuifuatilia kwa karibu katika miezi ijayo. Kitu kimoja mtazamaji unafaa kufahamu ni kwamba wahenga na Waswahili wenyewe wanakuambia lisemalo lipo, na kama halipo basi lipo njiani laja. Mtazamaji, ni hayo tu, na kuomba unijuze maoni au mtazamo wako upande wa comment section. Vile like video hii na usubscribe, alafu bonyeza box hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.